Yesi mkasi ya kantuwalike dejato esheo walilo. Tugena kuwalike la programu. Wewe niso mwagalu wawo. Oba surprise your loved one. Nge kutosi wako na wagire kawomu kwano. Opu shifa na kawombe. Njaga la weka. Happy anniversary. Happy anniversary, Mr. and Mrs. Kawesa. Hi, Sarah. Hi, Rose. Oh, why are you crying? Nge kutosi wako na wagire kawomu kwano, opu shifa na kawombe. Njaga la weka.